zilisimamishwa kwa muda katika soko la Sikhendu kufuatia ajali iliyosababishwa na tingatinga la kubeba miwa baada ya kugonga gari ndogo aina ya Toyota Corolla lenye nambari ya usajili KAY350S ambalo lilibiringika na kugonga lingine aina ya Probox nambari ya usajili KCG726L ambalo lilikuwa limeekeshwa likipanga abiria na kusababisha ajali hiyo. Hata gari anashuka hivi tunashuka tupanga watu. Wakati ameshuka tu hii gari wanaichukua. Hata gari nimemteka kaanga hii yenye maanga hii. Dereva na abiria mmoja katika gari la Toyota Corolla walinusurika na majeraha madogo. Sikuwa natoka huko juu. Magari hapa zimesimama. Ile tu ku slow down naona gari imesimama pale tandaa kubeba ni sasa uweze kuja mna ni sketch. Tunakanyaga brake kwanza una. Una accelerate kuingia. So nikashtukia kuk. Sasa hakuna bidii tafanya. Magari tulikuwa wawili hapo jamaa tulikuwa nayo. Kwa sababu sikuwa nimepoteza ufahamu. Nikaona nitoka haraka huenda inaweza chifuta na inaumiza. Pia kulikuwa na majeruhi kadhaa kando na mmiliki wa gari ndogo aina ya Probox bwana Joseph Wefwafwa aka Chesa ambaye alinusurika. Dereva wa tingatinga alitoweka pindi tu baada ya ajali hiyo kufanyika. Majeruhi walikimbizwa katika sanati ya Sikhendu kabla ya kupelekwa Kitale. Mapema leo hii palitokea ajali nyingine katika soko hilo ambalo ilihusisha gari aina ya Land Cruiser Prado ambalo lilimpika dafra kijana mmoja aliyekuwa akifuka barabara.